Le trésor. Le trésor de massage. No, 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 no. Aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est Msona bani ni linde le pare la chini makele. Ona ta hima para mbaltende ha shamba. Msona itongo hegire bani tukwezi. Marindi ya tabilo bani de pare ni swaf. Pare national, route national. Tende tende ha shamba. Mba onfuka shinda tena wa. Wa subiri. Ata msona mba. Wale wabaki lewani na ngwemba shamba litilani ila ati marindi ini de pare nasionali inde pare nasionali inarendi ha shamba la shamba ni shamba mso wa de pare ni watabiwa majimbi kati ya shamba wade pare ni watendeha shamba la utabu majimbi msona nende lipare mpare nasionali ni lutu nasionali ya shumimake ele kwezi nila nende ha shamba nani mga bakile ni mani makele msona zifunguke asizi zilo vani onduwa pare ni Bare, watu wana la tehimali lipara mbalendeha Shambala, utabu, mashimbi na marindi Mabu watu kufu Iko mbade wanfumu Sirikali Na mwenezi tongo zini kwezi mbana Linde lipare lazima nimba Watu walifanya kwezi Basi jeldendeha shamba Kiasi hilo watu walo wani kila zima nimba Watu wana kota bano watabu pia wani mbapisibetila tagari Be, watabu kiasi Babo sirikali na mrengezo wa manasani bezini Tihaki wa mbezini tihaki mkeba pare Ubiru wa nadambu ileta litende shamba harini inga matipu Zini disi nafuwa siri ngotubani Babo matamu ngoro zinonguki asizile kwezi